Leo pande ya Liba tulikuwa na mgeni ambaye hakuwa na sio wa kawaida. Kuweza kutokezea kiboko mwenye amekuwa bado akisumbua wakaaji area especially karibu mashamba za watu. Lakini leo aliweza kutokezea na ni kama alishindwa masaya kurudi kapitana. So masaya asubuhi saa 12 aliweza kupatikana kwa kijiji na akaweza kushambulia mkaaji moja ambaye alikuwa anajaribu kumfukuza. Juu alikuwa na bomu huko akiweka madhara zingine. So kwa bahati mbaya ilimshambulia ikamuuma na ikaweza kumjeruhi. Hata saizi tunaongea saizi ya kwa hospitali ya kwa Rimaututi. So hilo lingine bado vijana wao wamepata sikukuu ya mapema. Juu nyama huku ni mingi, kijiji watu wamekula nyama. Kama unaviona leo watu wameweza kusherehekea nyama na tunashukuru viongozi wetu juu wakati walipigiwa simu waliweza kurespond very fast, wakapigia KWS wakakuja wakashirikiana na kijiji na wakaweza kuua huyo mnyama. Sasa ilikunja kwa Paulo. Kwa Paulo Gazuri na imeharibu sana. Hata wiremes imetolewa. Imeharibu ni nyumba ngapi hapa? Karibu area hii ya Werere. Imefanya vibaya sana. Na hii kitu tunaambianga serikali na injachukua hatua hata moja. Sasa imekunja kwa kijiji, watu wakatoka wakafanya hiyo kazi ikaenda ikaenda kwa simo. Sasa hapo ndio watu walienda wakakaa hapo wakapiga simu serikali ikakunja hiyo game park. Imeharibu mchere, mbembe, mboso, hata nyumba za watu, hizi za mbao na choo. Na mtu sasa ako kwa hospitali. Sasa atasaidiwa na nani? Ni jeshi haina kitu. Sasa saira serikali ikidikunja, ikaua hiyo nguo. Watu wametoka mbali mbali wakakata hizo nyama wakienda nazo na magunia kwa sababu sasa wameona ile vacancy ya kukula nyama na hawajapata nyama. Sasa wamekula na hatujui kama ni nzuri ama si nzuri. Subrogation hapa ni Rurumi. So hiki nini ilipokunja hii kitu inaita kiboko. Iliharibu kila area ya hapa. Na mimea imeharibu. Hata na mashambani kwetu kule mbali imeharibu melon,
mahindi, mboso, mime, kila kitu imekula. Sasa hata na shamba ilikuwa imerimwa, hiyo area yote imeharibu, imekuwa pamekauka kabisa. Hata sijui kama kutarimwa, kama kutapandwa tena, ndio tunauliza. Na huyo amesambuliwa na huyo mnyama, ako kwa hospitali, amelazwa. So tunataka serikali itusaidie, tunjue. Sasa hiyo gharama itagharamiwa na nani? Hata kuna singine huko sa upande wa riva, mto viva riva. Hiyo kitu imeharibu kila kitu. Hata mero nilikuwa nimepanda ikaharibu yote. Mboso zilikuwa na huko ni maragwe imepandwa na huko ikaharibu yote. Kitu ka jaribu kila aina. Lakini hakiko hatu kufua ndafu. Niyo tu. Sasa hii mnyama alikunja huku kwetu usiku. Akaanzia kwa kuingia kwa wenyewe ikaharibu vitu na inakuranga mchere huko kwa mto, inaharibu mbembe, bocho, melon, kila kitu. Hakuna kitu inapatikana huko kwa sababu ya hiyo kitu. Leo iliingia kwa kijinji. Tukapiga simu ikapigwa, serikali ikakunja, ikatusaidia, ikaua hiyo kitu. Alafu wakiua watu wakakula nyama. Na hiyo hii nimesika saa hii.